tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Mwakaribishwa kwenye tafakari ya siku hii ya leo, ikiwa ni juma la 14 la mwaka wa kanisa. Kirudisha mawazo yetu nyuma kidogo Jumapili iliyopita, kwa kumbuka jinsi ambavyo Yesu aliukazia macho mji wa Yerusalemu na akaelekeza mawazo yake Yerusalemu hivi kwamba baada ya kutamatisha kazi kule Galilaya, aliamua kuelekea Yerusalemu. Na licha ya kwamba Wasamaria walikataa aweze kupitia kwenye vijiji vyao, na licha ya ombi la wana wa Zebedayo na kwamba waweze kuomba moto ushuke kutoka mbinguni na kuangamiza Wasamaria, Yesu aliwakanya, na hivyo wakapitia njia tofauti. Kuna mtu aliyemwona Yesu njiani akielekea Yerusalemu na akamwambia, nitakufuata kote kote uendako. Na Yesu, kwa sababu ya kufahamu moyo wake na nia yake, amwambia, weka na pango na ndege wa angani wana viota, lakini mwana wa mtu hana pa kulaza kichwa chake. Sababu ya kumwambia hili ni kwa sababu huyo mtu kwake yeye hakuwa anamfuata Yesu Kristo ili apate kuadimika kiroho na kuendelea kujizolea neema zake Mungu Mwenyezi. Bali kwake alidhani kumfuata Yesu Kristo kokote anakoenda ataweza kujirudikia utajiri wa dunia hii. Lakini Yesu anamkumbusha kama hana pa kulaza kichwa chake, kumaanisha kwamba Yesu yuwataka kila mmoja wetu apate kumfungulia roho yake na maisha yake ili aweze kujenga makao ya kudumu ndani ya kila mmoja. Mwingine naye aliyekuwa na wito kwa kuweza kumfuata Yesu Kristo, Yesu alipomwita na kumwambia nifuate, alitafuta visababu na kaanza kusema kwamba niruhusu kwanza niende nikamzike baba yangu, baadaye nitakufuata. Huyu mtu hakuwa anasema ukweli, kwani baba yake hakuwa amekufa. Lakini kile alichokuwa akitazama ni urithi atakaoachiwa na baba yake atakapokuwa ameaga dunia. Na kwa hivyo mvuto haukuwa kwa yule anayemwita, bali mvuto ulikuwa kwa yule atakayemwachia utajiri wa dunia hii. Na wa mwisho alimwambia Yesu atamfuata, lakini mwanzo amruhusu aweze kwenda kuaga jamaa zake. Akamwambia, yeyote anayeshika jembe kulima na atazame nyuma, huyo mtu hastahili katika ufalme wa mbinguni.
na hapo ndipo tulipo. Sisi ambao tumeshika jembe ili kulima, wakati ambapo tulifanya uamuzi ya kuwa shetani hana nafasi maishani mwetu, tukamwahidi Mwenyezi Mungu kusadiki, kuamini na kutenda yote anayotuagiza, na hivyo tukajaliwa neema ili tupate kuendelea kumshuhudia Mungu kwa maneno na matendo. Lakini licha ya kwamba tulijitolea ili tuweze kuendelea kufanya kazi katika shamba lake Mungu Mwenyezi, ni wangapi wetu ambao tumetazama na tuendelea kutamani yale ambayo tuliweza kuyaacha, ili tuweze kuelekeza nia zetu kwake Yesu Kristo aliyekuja duniani humu ili atuelekeze katika njia ya uzima. Na ndio katika somo la leo, hawa tuliowasikia Jumapili iliyopita ni watu walioitwa kwa shughuli maalum na waliokuwa tayari kuwajibika katika wito wao, lakini kumbe nia zao zilikuwa tofauti. Wito ambao tunapewa siku hii ya leo ni kuweza kuondoka ili tupate kumsaidia Yesu Kristo katika kazi ya kujizolea roho ambazo zimepotoka, na tuweze kurudisha hizo roho katika njia ya wokovu. Ndio tunaambiwa kwamba mavuno ni mengi, lakini wafanyakazi ni wachache. Na pengine changamoto ambayo tunapaswa kujiuliza siku hii ya leo, ama changamoto iliyopo katika maisha, hata hawa wachache wanaofanya kazi katika shamba la Mwenyezi Mungu, ni waaminifu kiasi gani? Ni watiifu kiasi gani? Na wamo tayari kuweza kuacha yote ili kuweza kumtumikia huyu ambaye anatuita tuweze kwenda na tupate kuvuna katika shamba lake, hawa ambao wanahitaji kuelekezwa katika njia yake Mungu. Niliwatuambia ya kwamba tuweze kumwomba Bwana wa mavuno. Hatuwezi tukafaulu katika majukumu yetu bila sala, na ndipo tunasema kwamba sala ni mifereji ambayo inatufungulia neema zake Mwenyezi Mungu. Hivyo Mkristo ambaye haombi ama hasali ni Mkristo ambaye yuaweka maisha yake hatarini, kwa sababu hana mazungumzo na Muumba wake ambaye ametuita ili tuweze kumtumikia ulimwenguni huu. Kwa hivyo bila sala ni kama kujaribu kuendesha gari ambalo halina mafuta, halitaenda popote. Hivyo sala ni muhimu ya kuweza kuomba Bwana wa mavuno ili apeleke wafanyakazi wengi katika mavuno yake. Ndugu zangu, takwimu zinaeleza kama duniani kote kuna Wakatoliki bilioni moja na Wakristo kwa jumla ni kama bilioni moja na nusu, lakini watu ulimwenguni ni kama bilioni sita, kumaanisha kwamba bado kuna watu bilioni nne na nusu ambao wanahitaji kuelekezwa katika hii njia Yesu Kristo anatuagiza siku hii ya leo.
hawa watu 72 ambao waliweza kuchaguliwa na kuweza kutumwa, wanatumwa baada ya Yesu Kristo kuweza kuwatuma wale thenashara. Tunaposoma Injili ya Luka mlango wa 9 kuanzia 1 hadi 11, alikuwa anawatuma wale thenashara. Hivyo hawa wengine 72 hatuelezwi ni akina nani.